Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Hivi karibuni kulizuka maswali mengi kuhusiana na ishu ya unahodha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting aliyevaa kitambali kwa Jonas Gerard Mkude, licha ya uwepo nahodha mkuu John Raphael Boko na msaidizi wake Mohamed Hussein almaarufu kama Shabalala. Kocha mkuu wa Simba Sports Club Sven Vandenbroek amesema kuwa ndani ya kikosi hicho kuna nyota wengi wanaoweza kuvaa kitambaa hicho cha unahodha na kuwaongoza wenzake, na sio lazima mara zote awe mchezaji mmoja au wawili pekee. Pia kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, kitambaa hicho kilivaliwa na John Boko, na alipotoka akakichukua Kratos Choto Chama, ambaye naye baadaye alimkabidhi Shomari Salum Kapombe. Shabalala, ambaye katika mechi hizo zote alikuwepo uwanjani licha ya kuwa yeye ndiye nahodha msaidizi, lakini hakupewa kitambaa avae, hali iliyozua tetesi za kwamba kwa sasa ameanguliwa katika nafasi yake hiyo. Kizungumzia kuhusiana na sakata hilo, Sven alisema kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na ishu ya unahodha, hasa baada ya kuwepo kwa mabadiliko kidogo kwenye michezo miwili iliyopita, ambapo kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting tuliongozwa na Mkude, huku michezo miwili iliyofuata Chama na Kapombe wakipata nafasi hiyo kwa vipindi tofauti. Kwangu sioni kama kuna shida, kwa sababu wote tuna lengo moja la kuisaidia timu, na kwa bahati nzuri ndani ya kikosi changu kuna wachezaji wengi ambao wanaweza kuongea na kuongoza wenzao uwanjani. Kama ilivyo kwa Mkude, Kapombe na Chama, hivyo mchezaji yeyote anaweza kushika uongozi huo kuendana na upatikanaji wake uwanjani, alisema kocha Sven, raia wa Ubelgiji, kuhusiana na sakata zima la unahodha ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo nahodha mkuu ni John Raphael Boko akisaidiwa na Zimbwe Junior almaarufu kama Mohamed Hussein Shabalala. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.